Nambambili, Nordin Balura. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa taifa Dar es Salaam. Mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara, Young Africans uongozi wa bao moja kwa sifuri. Bao la Abdul Majid, mlinda mlango Nurdin Balora. Majalo safi sana. Jafar Mohamed Jafar. Na kachumpa mithili ya nyani mlinda mlango Nurdin Balora kuweza kuweka mpira ule katika imaya yake. Kauswa Manumbu. Bado wanao Yanga. Mwekwa tena kule Makambo. Weka ndani kule Faisal. Amekio Haji Mwinyi Mgwali. Mwaga maji ndani kule metoka Balora kuja kuparaza. Faisal Salum. Weka ndani kule. Goal kick. Aljaribu Abdallah. Ile ni Haji Mwinyi Mgwali. Anaondoka mdogo mdogo, anakosea hao, wanaondoka wagosi wa kaya. Mtenje Albano, Mtenje, cheza uzuri wewe.